Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kaka mambo vipi? Fresh, kwanza jitambulisho kwa majina, mimi naitwa Deusi Kanezi Usibliho. Mimi ni mwenyekiti wa kijiwe soka, kijiwe chenye wapenzi wengi sana, kijiwe chenye upendo, tunaishi kwa kupendana. Simba na Yanga tunaishi pamoja bila kubaguana. Swala uzinduzi wetu wa jezi leo, tumefurahi sana, jezi zimezinduliwa na jezi ni quality sana, ziko bora zaidi, tumeziona kama mtu amalizika na jezi zetu. Yeah. Okay, ni jezi tatu, aina tatu zimezinduliwa, jezi nyeupe, nyekundu na jezi ya blue. Kwa upande wako ni jezi ipi ambayo umeona ni uzi umekaa sawa zaidi? Jezi zote ziko vizuri, jezi zote zimeko poa. Hakuna jezi mbaya wala nzuri, zote ziko vizuri. Jezi zote za Simba sababu za mnyama, hakuna jezi mbaya hata moja sababu Simba hajakuchukua jezi mbovu. Na jezi nyekundu ni ya mtoko, nyeupe ni ya mtoko, ya blue ni ya mtoko. Zote zinafaa kuendelea nazo kwenye party. Yeah. Umelipokeaje swala la jezi kwenda kuzinduliwa Morogoro? Swala la jezi kwenda kuzinduliwa Morogoro ni swala zuri sana kwa sababu Simba ni wabunifu. Na Simba mara nyingi tunatangaza nchi hata kwenye mashindano makubwa, kwenye klabu bingwa, kwenye kombe la shirikisho. Sisi tunavaa jezi ambayo imeandikwa Visit Tanzania tukifika hatua za level fulani. Na sababu ndio maana tukaona sasa kwenda kuzindua Morogoro, hasa kwenye mbuga za wanyama, kwa sababu tumeenda kuitangaza nchi, tumeenda kutangaza utawala wetu kama tulivyoazimia. Kwa hiyo ni ubunifu ambao viongozi wetu wana maono makubwa sana, hususan msemaji wetu Ahmed Ali ana maono makubwa sana. Naona ndio maana sisi tumeona tuende tukazindulia kule Morogoro. Okay. Yeah. Ulivyozungumzia hapo afisa habari umenikumbusha kitu kimoja. Hivi karibuni taarifa zinadai kwamba tayari El Bugatti Haji Manara amefunguliwa, na watu wanadai kwamba kwa kuwa kifungo cha Haji Manara kimeisha ni kama atasumbua sana tena, atamsumbua sana msemaji wenu Ahmed Ali pamoja na safu nzima ya Simba Sports Club ya wasemaji. Hili kwako umelipokeaje? Sisi kama wana michezo tunapenda challenge. Kama amefunguliwa, mimi sasa kumzungumzia Haji Manara, sasa nazungumza msemaji wangu. Yeye anasemea klabu yangu. Haji Manara anasemea nani? Anasemea wapi? Anasemea klabu yangu. Atakaposemea yeye tutamsikiliza, lakini hawezi kumsumbua hata kidogo sababu Ahmed Ali amejipanga, yuko vizuri, ni msemaji bora. Hajatokea msemaji bora Tanzania hii kama Ahmed Ali. Haji Manara ni wa kawaida sana. Unauzungumziaje usajili wa Simba Sports Club mpaka leo hii? Baba, watu wajipange sana. Mnyama mwaka huu ana balaa zito. Tuna vijana, nadhani tumetoka kuangalia michuano ya Euro iliyopita. Tuna vijana wengi ndio wamefishaini, vijana ndio wamefanya kazi kubwa, na vijana wamechukua ubingwa. Kwa hata mnyama mwaka na vijana. Kwa jibu na maswali wanayo kwamba vijana wanataka nini? Wanataka mafanikio, wanataka ubingwa. Wanataka kila kitu wakionyeshe kwamba wao ni bora. Kwa naamini msajili wa Simba mwaka huu viongozi hajakosea. Tuko vizuri sana, Simba iko vizuri sana. Imechagua majority ambao wanajua mpira. Tusubiri tarehe 10, tusubiri tarehe 8. Wao wanasemaje kwa tarehe 8? Na tarehe 8 kuna nini? Tarehe 8 ni sikukuu ya wakulima, ila nani atakayekuwa mkulima? Naamini Yanga atakuwa mkulima zaidi. Ataenda kwa mkulima, atapigwa si chini ya goli 5. Yeah. Okay, tukizungumzia upande wa wachezaji, story kubwa sana mitandaoni zinahusu mchezaji wenu Kibu Dennis kutokuonekana kambini, na habari ziko nyingi sana mitandaoni na mitaani. Kuna baadhi ya story ambazo zinadai kwamba hivi karibuni atatambulishwa Yanga, kuna habari zingine ambazo zinadai kwamba katimka na milioni 400 ya Simba. Mambo ni mengi sana. Just niambie kama shabiki, kuna nini ambacho unaona ambacho kimefanya Kibu Dennis mpaka sasa kutokuripoti kwenye kambi la Simba? Leo mimi siwezi kuzungumza zaidi kwa sababu viongozi wapo, viongozi ndio wanaofanya usajili, wao wanajua Kibu Dennis yuko wapi, wao watakuja kutuambia ni nini kwa kitu gani ambacho sitofahamu kati ya Kibu Dennis na Simba, au siwezi kuzungumzia. Yaani ni Kibu Dennis na kila watu wengine watazungumza kwao wanaojua wao, lakini ninavyojua Kibu Dennis kama Simba msajili kihalali, atarudi kucheza Simba, atapewa adhabu, atatumikia Simba. Lakini kama kuna sitofahamu, tusubiri wenyewe viongozi watakuja kutuambia. Mimi siwezi kuzungumza sababu sio msemaji, mimi sio kiongozi, mimi ni mshabiki tu na mdau, ni mwanachama wa Simba, basi siwezi kuzungumza hilo. Kama mwanachama ambaye unachangia klabu yako kupata mafanikio, unahisi kama Kibu atarudi kwenye klabu yako ya Simba Sports Club, utampokea bado na moyo ule wa dhati na heshima, kwa sababu ni kama imeonesha usaliti kinamna fulani kwa timu yako? Sisi tutampokea. Kwa nini simpokee? Sababu ninachotaka mimi atupe burudani, aje atumikie mkataba wake, acheze, ipate timu matokeo, ipate ushindi. Ama swala mengine sisi nitamchukia, nitafanyaje? Siwezi kumchukia mchezaji. Mchezaji yupo kwa ajili ya maslahi yake. Pengine kuna maslahi ambayo sisi hatufahamu. Na ndio maana nikasema hilo ni swala la viongozi. Sisi mimi siwezi kumchukia wala tutamchukia. Pengine dada msare yake tunajuaje. Kwa ndio maana tusubiri tuone viongozi wanaweza kuja watatuambia kuna sitofahamu gani kati ya Kibu Dennis na Simba Sports Club. Kama shabiki kindakindaki sasa hivi kauli mbiu yetu ya Simba ni ubaya ubwela. Unadhani msimu huu kwenye ligi ambayo mnaenda kucheza mtafika wapi? Ligi ipi? Ya ligi kuu Tanzania bara, kuanzia ligi kuu ya Tanzania bara na hata ligi ya nje pia. Simba mwaka umejipanga kurudisha heshima yake. Amekuwa bingwa mara 4 mfululizo. Japo tunatamani matatu zao mfululizo. Yeye amekuwa bingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo anakurudisha heshima yake, kwani ubingwa wake amepoteza. Ana kuchukua ubingwa, vikombe vyote anakovirudisha. Tuanze na ngao ya jamii tarehe 8 ambapo tunaenda kumkanda mtu goli nyingi sana. Sasa ni mababu. Tunacheza na mababu. Naona babu zetu wale. Lazima watu wakashike ndevu. Tukatabishe, tuchukue ubingwa wetu ngao ya jamii, tutakuja tena kwenye ligi, tutaendelea pale pale. Lazima tuchukue ubingwa, turudishe heshima yetu. Kwenye kombe la shirikisho tunaenda kushiriki sasa mwaka huu. Simba anaenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Anaenda kuchukua ubingwa kwa mara ya kwanza. Yes, anaenda kuchukua ubingwa kwa mara ya kwanza, analeta kombe hapa Tanzania, kombe la Afrika. Okay. Yes. Katika uhamasishaji wa wiki ya mnyama, yani wiki ya Simba Day, tumeona leo kule Morogoro Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao walishiriki kule kuizindua jezi ya klabu ya soka ya Simba, na tayari ametangazwa kuwa ndiye msanii ambaye atatumbuiza kwenye siku ya Simba Day. Na kama sikosei nahisi mwaka jana pia alikuwa yeye. Kama shabiki unahisi ni sawa kupewa tena burudani na Alikiba, au palikuwepo umuhimu wa kumtafuta msanii mwingine wa kimataifa au wa kitaifa nje ya Akiba? Simba ishaita wasanii wengi wa kimataifa. Washakuja sana kutumbuiza kwenye Simba Day. Ile ni sherehe. Kwa lazima tuheshimu vya kwetu. Alikiba ni msanii wa nyumbani kwetu, ni msanii mkubwa. Kwa lazima tumpe heshima zake. Kwa si kila wakati tulete watu wasanii wa nje wanatugharimu, hafu cha kuja kimya cha maana hakuna. Tumeona upande wa pili mwaka jana waleta wasanii wa nje. Lakini cha maana kilichofanyika hatukuna chochote. Kwa sisi tuheshimu vya nyumbani. Tunamheshimisha Alikiba sababu ni King Alikiba. Lazima tumheshimishe. Ni mwenye muziki wake ambaye anaenda kutuburudisha. Siku ya mtoko ya Simba Day ni siku ya sherehe. Kwa hiyo yote anafaa kutumbuiza, yote anafaa kuwa msanii mkubwa sababu ni msanii mkubwa Tanzania. Anatosha sana. Haina haja kutumia gharama kubwa kuleta wasanii wa nje. Kwa kumalizia unaweza kuwapa habari gani au unaweza kuwapa neno gani msanii kama Diamond ambaye before alikuwa Simba, lakini sasa hivi tunashangaa tunamuona Yanga, na kwa taarifa za ndani anadai kwamba yeye amemfuata Haji Manara kwa sababu ndio swaiba wake, na sasa hivi ameona kafanywa ubaya huku Simba, so ameamua kwa maana Yanga. Wewe una nini cha kumwambia Diamond? Ni mapenzi yake na ni maoni yake, sisi hatumlazimishi. Kama yeye amemfuata Haji Manara na mpenda Haji Manara, hizo okay, naye anaangalia maslahi yake. Pengine kana kule Yanga anaangalia maslahi yake. Kwa kila msanii alikuwa na kila mtu anaangalia maslahi yake. Mimi kama mwenyekiti wa Kijiwe Soka hapa, mimi naona hizi okay. Yeye amechagua pana nao toka yeye, acha maisha yaendelee. Ila sisi tubaki na Alikiba yetu, acha maisha yaendelee. Yeye ameona pale panamfaa, haina shida kwa sababu ndio alikochagua yeye. Tarehe 8 wajipange kupata ngapi? Tarehe 8 mnyama anaenda kwa bingwa. Tarehe 8 mnyama anaenda kwa bingwa kuchukua ubingwa wa ngao ya hisani. Pale palipoishia ndipo tunapoenda kuanzia. Kwa hiyo tunachukua ubingwa wetu, tuendelee na heshima zetu. Mimi kama mwenyekiti wa Kijiwe Soka na waalika wana Simba wote anayetaka kusafiri kuondoka siku ya Simba Day ajiandae. Nauli kwenda na kurudi ni usafiri shilingi 5000. Usafiri upo wa kutosha. Mtu ajiandae akasherekea, akamwangalia mnyama, akaburudika, akaenjoy, maana ni siku ya mtoko. Akamwangalia Alikiba, anakuja vitu vingine vipya vya kisasa. Asante sana. Amina sana.